Marriage must prosper. This is Kingdom Marriage and welcome to my classes. Wiki hii tunajielekeza katika fundisho la utumishi wa mke kwa mume wake. Katika taasisi ya ndoa, mwanamke ametambulishwa kwa namna tatu tofauti. Kwanza, mwanamke anaitwa mke. Na neno mke maana yake ni mwanadamu wa jinsia ya kike aliye na kiapo na agano la kuwa mwili mmoja na mume wa chaguo lake. Utambulisho wa pili wa kila mwanamke aliye katika ndoa ni mtumishi wa mume. Na utambulisho huu unahusu hasa majukumu ambayo mke huyu anayafanya kwa faida au kwa ajili ya mume wake. Katika utambulisho huu hatuzungumzi sana kuhusu majukumu yanayoleta faida ya pamoja, lakini tunazungumza kuhusu majukumu aliyonayo mke kwa mume wake. Utambulisho wa mwisho wa kila mwanamke aliye kwenye taasisi ya ndoa ni msaidizi. Na utambulisho huu unahusu majukumu ambayo mke anayafanya pamoja na mume wake ili kuleta ustawi wao kwa pamoja. Sasa leo tunaelekeza mjadala katika eneo la utumishi wa mke kwa mume wake, na ni katika dhana ya utangulizi tu. Katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 6, Biblia inasema kama vile Sara alivyomtii Ibrahim akamwita Bwana. Biblia inatufundisha kwamba Sara kumuona Ibrahim kuwa tu ni mume wake, lakini Sara alimuona Ibrahim kuwa ni bwana wake. Na hii kwa tafsiri nyingine, alijiona kuwa yeye ni mtumishi kwa mume wake. Sasa tunaishi kwenye wakati ambao kuna mabadiliko makubwa ya mifumo ya kiongozi na uzalishaji. Wanawake wamekuwa huru kuendesha na kuamua mwelekeo wa maisha yao. Sasa pamoja na faida ya mabadiliko tulionayo, mabadiliko haya yameathiri sana namna wanawake wanavyoishi na waume zao, na hasa katika kipengele hiki cha utumishi wa mke kwa mume. Sasa ni muhimu tufahamu kwamba majukumu ambayo mwanamke anayafanya au mke anayafanya kwa mume wake yamezaliwa na dhana ya kuwa mtumishi kwa mume, na ni majukumu manne kimsingi. Eneo la kwanza tunazungumza kuhusu chakula cha mume. Maandalizi ya chakula chake, kukitenga na kumkaribisha ale chakula, ni jukumu la utumishi wa mke kwa mume. Tunazungumza kuhusu mavazi, kuandaa mavazi yake, aidha kuyafua, kuyanyosha, na mara nyingine kumpendekezea vazi lipi linaweza likamfaa zaidi kulingana na tukio analoenda. Eneo la tatu tunazungumza kuhusu maono yake. Katika eneo hili tunasema mwanamke kulingana na uwezo alionao ni muhimu achangie kufanikisha maono ya mume wake. Kwa hiyo jukumu la tatu la mke kama mtumishi kwa mume wake ni kuchangia na kuchochea maono ambayo mume wake anayo yatokee. Lakini jukumu la mwisho ni kufata maelekezo na mashauri ya mumewe. Mtumishi ni mtu msikivu, ni mtu anayepewa maelekezo na anasimamia yafanikiwe. Kwa hiyo katika jukumu la mwisho, na tutakuwa tukizungumza vizuri zaidi wiki hii, tunazungumza kuhusu maelekezo ya mumewe. Kuyasikia na kuyafanya kunamfanya mke kuwa mtumishi kwa mume wake. Wiki hii nzima tutakuwa tunaangalia ni kwa nini sasa kuna ugumu katika jukumu hili na suluhisho inaweza ikawa nini ili ndoa istawi na kufanikiwa zaidi.